juu ya mataifa yote umeninua, hakuna kama wewe. Alafu umenitoa mbali, nami siwezi kueleza juu ya nguvu zako, ukuu wako kwangu. Na wakati tulikuwa niko Glorious, huo wimbo sikusoma popote, sikufanya chochote, ulikuja ndani yangu, nikaanza kuimba. Na wakati naimba huo wimbo nilikuwa kwenye msoto mmoja mkubwa mno, lakini wimbo nilikuwa naimba ulikuwa unaongelea mbele na kwenda. So hiyo ilikuwa ni ishara ya kwanza. Nikaendelea mbele. Umenifanya ibada. Umenifanya ibada sio kama nilisoma mahali. Nilikuwa nimekaa kwenye kona moja, sisahau, Tegeta. Nilikuwa nakaa Tegeta. Mimi, Filipo Rupia na Kelvin Weber. Tulikuwa tunakaa kwa Pastor Steve, nakumbuka. Sasa tupo kwenye room ambayo tulikuwa tunalala. Kwenye ile room wenzangu sikio hawakuwepo. Ilikuwa ni jioni saa 12, kama saa 12 saa 1, nimekaa kwenye kona fulani hivi. Alafu nikawa naambia Mungu, naomba nifundishe namna kukuabudu wewe. Alafu sauti ndani yangu kwa uzito sana ikaniambia, sitakufundisha namna ya kuniabudu, ila nitakufanya wewe kuwa ibada. Ndio wimbo umenifanya ibada ukatokea pale. So hizo zilikuwa ni ishara ambazo zinaanza kunijulisha kwamba wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu wa namna fulani, unachokifanya kiko hivi, sio hivyo ambavyo unafikiri. Kwa hiyo sasa kutokea hapo nikajua kwamba mimi nimeitiwa kufanya 1 2 3 4 5. Kwa hiyo sitafanya kwa sababu watu wanataka, nitafanya kwa sababu Mungu anataka. Na kuna wakati ambao ilikuwa inatokea, kuna hali fulani inatokea labda kwenye jamii yetu. Watu wanataka mziki wa aina fulani, na kweli watu wanafanya huo mziki. Kuna wakati ilikuja issue ya kutia watu moyo sana, kwa hiyo kila mtu alikuwa anaimba nyimbo ya kutia moyo, lakini kwenye ule wakati Mungu mimi alikuwa ananiambia kitu kingine kabisa. Kwa hiyo kukaa kwangu nilipo, kufupisha sasa, kukaa kwangu nilipo mpaka leo sio kwa sababu nafanya kitu ambacho kina trend. Nafanya kitu ambacho Mungu ananiambia nifanye kwa wakati huo.